Bwana Yesu asifiwe. Shalom, naitwa Nabii Esther wa kanisa la Power of Faith Mamre. Mungu ni mwema sana. Leo ikiwa ni siku ya kijana duniani wa madhabahu ya PIC. Sisi huko kwetu tunamshukuru Mungu sana. Na tunamheshimu kijana kwa sababu ndani ya kijana yeye ndiye anayeweza kubadilisha. Hata nyakati za Mordekai alimtumia Esther. Alikuwepo Mordekai, akaona taifa limeingia kwenye tatizo, ikabidi amuite Esther. Kijana ana nguvu, kijana ana uwezo. Hivyo leo kwa siku hii rasmi niko hapa nikutakie heri ya siku ya kijana wa Mamre, spirit and power. Mtoto huyu atakuja katika roho na nguvu ya Elia. Sasa ni kizazi cha Nabii Esther. Njoo katika nguvu hiyo. Mungu anayeniwezesha akuwezeshe na wewe. Alipokuama baba yako na mama yako, wewe uwakwamue katika jina la Yesu. Ni kuachia tu Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 na mstari wa 12. Anasema mtu awaye yoyote asiudharau ujana wako. Na mimi nakuambia ikiwemo na wewe, usiudharau ujana wako. Usipojidharau wewe na mtu mwingine hata kudharau. Happy International Youth Celebration.